mimi nafanya ni ile niliapa nitasaidia Uhuru Kenyatta. Kenya hii ibadilike. Tunaelewana jamani? Yes. Eh. Na mimi nawauliza wanasiasa wale wengine wote, kila mtu afanye kazi yake jamani. Eh. Kama wewe umechaguliwa mbunge, fanya kazi ya mbunge. Kama wewe umechaguliwa senator, fanya kazi ya senator. Kama wewe umechaguliwa governor, fanya kazi ya governor. Kama wewe mtu wa upinzani, fanya kazi ya upinzani. Ama ni namna gani? Eh, tuache kufunguana. Tunafunguana nini? Na Wakenya hawa wamegawa kazi. Kuna mwenye amepatiwa hii, afanye hiyo. Ama ni aje? So wale wanasumbana na mimi, sijui wanasumbana na mimi nini. Mimi sifanyi kazi ya mtu mwingine. Mimi nafanya kazi ya Deputy President. Sasa nyinyi wengine mfanye kazi yenu, my friends. Wachane na mimi. Kwa sababu mimi sipanduki kwa ile kazi, mimi ni mwananchi hawa nilipatia. Na walimu wenye watasahihisha hii kazi ni wananchi. Ama sio nyinyi? Eh, sisi ndio mtasahihisha nani wa kufanya kazi, nani wa kupiga story, nani wa kutenda wiki, nani wa kuangalisha wananchi na nani wa porojo. Sisi mnajua? Eh. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mtu amekuuliza utoe matoleo kanisani. Kisirani yako kwa wale wanaoenda kanisa. Na wale wanatoa kanisani. Ni ya nini? Eh? What is the problem? Ama ni hati jamani. Eh? So, kwa wachana na sisi jamani, wacha tumtumikie Mungu. Kwa hivyo